Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji ndani ya Sawa Media, ni ite Faith Brani. Kama kawaida, ukisikia mwingine ni photocopy manonya asubu akende. And of course, leo mkeza kunena simu kama hii, niweza kutana na one of the best amazing artist 254 anafanya kazi mzuri sana, yani kazi amazing sana. Mkiona mimi nimeweza kumtafuta, you guys mjue tu it has not been easy, but today it is what it is. Hey, shanajulikana kama nani? Alusi Tibim, the king mother mwenyewe. Eh? Yes, Baba Maya. Uh-huh. In bracket. In bracket. Hey, the king what? King mother. Why king mother? Okay, definition of king mother. Mm-hmm. Naisema na sitarudia tena. Mm-hmm. King mother means the only Oangla female artist in a unique dress code. Hakuna mwingine anavaa suti kama Alusi Tibim. Mm-hmm. Yeah. Hizo suti zako jamani, utatupatia manake senangi bolo akiwa hapo. Sasa utatuambia ni nani? Ama, the only stud who sings Oangla in Kenya mzima. Yeah. The only stud? Yeah. Or tomboy. Let me say that. Wataelewa. Wataelewa. Na wanajua. Na wanajua. The only stud or tomboy. Alusi, maybe watu wamekuwa kitaka sana kujua mkongo inyakanye, alafu ulianza lini mziki, because a lot of people were like, eh, Alusi ni ya wakilnu Alusi, koro kawono, akele jodala. Okay, I can speak English, yeah? Yes, yes. Yeah, utika kisongo. Umejua, kwa wale wanatutazama kwa TikTok, si wote ni wajaka. Sinukweli, they're all tribes. Luo, Kikuyu, Meru, yeah. Mm-hmm. So, official names, Lucy Atieno Radol. Mm-hmm. Those are official names. Mm-hmm. Inajulikana kwa kitambulisho. Mm-hmm. Artist name, Alusi Tibim. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Nyakanya. Kisumu. Kisumu City. Kisumu County. Mm-hmm. Anyako Rando. Kisian Apo. Kisian. Yes. Chamo rachi marachi kabisa. Noma sana. Giwiu. Wewe utoda. Wewe ukacham lakini mumi. Eh. Mumi? Mumi ngege. Macha luthulo. Metri kisumu kabisa. Mumi. Ile nyina kwanga na mapoi na kai hivi alafu ni tamu. Kozo tete ni yangi. Ai! Yawa, ananya na lakini anasenge mana gengege gimbuta. Giwiu. Alusi, maybe you can tell us, how did you now start your music career journey? Okay, I started my music career in 2008. Mm-hmm. And I'm so much happy mm-hmm. that Musa Ajakadala has just invited mm-hmm. one of my mentors, mm-hmm. who is Tony Nyadundo. Mm-hmm. Yeah, Tony plus the brother Jack Nyadundo, those are my two mentors. Mm-hmm. Yeah, mm-hmm. I started my journey in 2008. 2018. How 2008. Was it? Oh, 2008. Yeah, 2008. Mm-hmm. Yeah. How has it been mpaka sahi tunaona Alusi anasikika, ngoma zake zinaenda vizuri? And I know si rahisi sana, mostly kwa the Ohangla team, ama kutoa nyimbo za kijaluo zitembee kama mwanamke. Mm. It is not easy. Yeah. But I can see kuna venye nyinyi watu mnajaribu kufight into the space. Yeah, okay. Nikisema story yangu kidogo, nikianza mziki, nilianza kama drumist. I think I'm the best drumist ever. Wow. Yeah. Mm-hmm. I have so many certificates. Mm-hmm. I don't know if you can allow me to bring them. Yeah. At least bring for us. Bring for us. They know you. This is a big interview. Bring them. This is how we do things confidentially, sindio? You are to mnasema nini? The certificates are here. Yes, wasione tu Alusi alianza muziki ati mimi naimba juu wengine wanaimba. Uh-huh. This is a talent. A talent. Yes. Wow. Yeah, there are so many here. There are many. Yeah. Hey. There are many. Nilienda nayo Ramogi mpaka Tito kafaya kashangaa. Kumaanisha pia kuwa drumist mtu anasomea? Yeah. Wengi wanacheza tu juu sasa amejua kucheza, lakini ukiulizwa ulianza kucheza lini na ni nini inaonyesha unacheza muziki? Mm-hmm. Wengi hawana hizi certificates. Yeah. Mtu kwanya joto mbako kwanya kwanya ngato ticket stage. Ni anarego ajawa. Wow, we can see these Kenya Music Festival. Oh, I really used to love festivals. Yeah. Hey, omerajo manadi. Ingeni festivals. Imagine Nero Mega, boyfriend, girlfriend, first love ka. Yeah, so high school. Uh-huh.
jua waone vizuri. Mm. Yeah, I think munaona hizo ma certificate, yeah? Mm. Yeah. Mm. So hii inaonyesha, mm, this is Kenya Music Festival Award, eh? Mm. Kisumu District Music Association, mm-hmm, Lucy Radol. Mm. So hiyo class ya kucheza muziki, hiyo, mm, drumming, mm, it has the class inaitwa 936J. Hiyo, mm, ndio class ya kucheza drum. Mm-hmm. Kwa hao wote wanacheza drum, mm, ukimuuliza hii kucheza hiyo drum inaitwaje kwa music festival, hiyo, mm, class inaitwaje, hawajui. Mm. But because mimi naijua, nilisomea, mm, I know it. You know it. Yeah. So that was St. Teresa's Girls. That was 205 nikiwa form 3. I was position second position. Wow. Yeah. This was nice. Yeah. Mm-hmm. Then when it comes to 206, mm, this is now the year I was sitting for my KCSE. Uh-huh. Under that class, 936J. Still 936J. Yeah, this is now 206. Mm-hmm. That was 205. 206, I was second position. Nani yule alikuwa anakushinda huyu mmoja tumtafute saa hii wagoe. So this one, mm, Ministry of Education, mm, that was our Minister of Education that by then, mm, that was Professor George Saitoti. Mm-hmm. Yeah, late. George Saitoti, the, yeah, late. The late. Yeah, mwenye alikufa na ndege. Yeah. Okay. So, Kenya Music Festival, eh? Mm. Certificate of Participation awarded to, mm, Lucy Radol, New Kisumu High, for reaching national finals. Wow. Wengi walibaki district, mm, provincial, mimi, mm, nilifika national. Mm. I was awarded by Kibaki, this one. Kibaki? Yes. The gala. Yani ni moso Kibaki lweti. Walenga lenga. Walenga dear. Yawa. The late Kibaki yawa. That was for reaching national. Nationals. Then when it comes to natural, that time, mm, we had Celtel, not Hairtel. Yeah, I remember. So Celtel was our promoters, yeah? Mm. Kenya Music Festival, yeah? Award. Lucy Atieno Radol, New Kisumu High. Under that class, 936J. That is called African solo, drama solo. Wow. Solo drumming. Mm. Now this one, I was position one, hey, national wide. All schools in Kenya. Kenya certificates of secondary. Hii yote ilikuwa a Lucy Tibim. Lucy Atieno. Position, hey, one, shule zote za secondary. Wow. I was position one. Kucheza hiyo drum. My friend, mini meka, at least you guys can take me a picture. You can take me a picture, man. I'm seated next to mwenye mesalimia Kibaki bwana. Mimi hata sijai bwana na macho yangu. So this one, this was amazing. One, mm-hmm. This one for reaching national. Venye, mm, tulifika national, mm, sasa I was number one. Wow. Yeah. Kwa wale watu walikuwa wananishinda. Adjudicators! Is your guy. Poem. Okay, this was nice. This was nice. Congratulations. Eh? Yeah. So the certificates are many. There are many. So, mm, this one, mm, Niki join form one, mm, having participated during cultural day, mm, dancing competition. Mm. Kiuno yangu ni noma, musione hivyo. Lucy, you can dance. Position, yeah. This was 203, niki join form one. I was position one, dancing competition. Lucy, una dance? Kama nilianza nikiwa shule. Sasa sai, si sai niko na nini, waya ya umeme. Kiuno sasa ni kama nyoka. Itu disa nini kango? Wewe. So, mm-hmm, that was dancing competition, yeah? Mm-hmm. Aya, when it comes to this, mm, Kisumu High. Yeah, this is now me anasoma kwa Indians. Mimi nimesoma na Indians. Yeah, I was in Kwa Mchopi. Yeah. So, this is New Kisumu High. Mm-hmm. Up downtown next, mm-hmm, to Octopus. Yes. So, Lucy, school is very expensive in Kisumu. Eh? Yeah, Lucy Radol. Mm. Being the first runners up, mm, dancing competition. This is 205 nikiwa form 3. Bado nashinda bado. Dancing competition. Wasiona ati Lucy anaongea tu. We? They are there. Nimezieka. Imagine hiyo miaka yote kama nimezipile ni. Ziko tu all nominated. Aya, when it's come to this. Mm. Now kuna wale wananijua, mm-hmm, as the rapper. I used to rap. Mhm. Yeah. Mm-hmm. I used to rap. Before ni join Wangla, I used to rap. Uh-huh. Ukiuliza MC Pengle. Mm. Pengle unge imaber. Mage joku mane luongo waiwi, podi ya malokacha. Iyo time nikuwa naitwa. Kisumu kienda saa hii, kuna wale wananijua mpaka street boys. Rude girl. They call me rude girl. Mm-hmm. Why? Yeah. Because nikuwa na rap ile ya, mm, I used to rap like a Jamaican.
Ushanipa mic nitaroga, that's just a cappella, kidogo tu. Ushanipa mic nitaroga kabisa, forever and ever nitaroga kabisa. Mimi ni mjaka na sitaki takataka, kileta nyoko nyoko, nitakukata kata. Woisudu mos, samigo ya doz, kichako cha mosos, timula manamos. Awinjo ni wacho na dhero, toka radaki mia kuon monda chwego. Yes, I used to rap. Dakimi yango! Kuon monda chwego. Oh, pata wana tari! Woi! Sudango! Sudmos! Hey! Awagi kanyo! So, I was awarded for being the best female rapper. Mm-hmm. That was 2005. Mm-hmm. Yeah. Hizi nzile za cultural day ya shule. Imagine 2005 mpaka sahi. How many years? Animezi yaka? How many years, director? 20... Hey! Yeah, tujafika 20 bwana. Tumefika. Tuko atujafika. Yeah, wa mathematics Martin no chandoa. Almost 25, 20 bado. Mm-hmm. Almost 20. Mm-hmm. Okay, so hii sasa naonyesha. Wanasema, "Oh, Alusi wewe ni dem ama wewe ni chali. Mbona unavaa suti?" Let me tell you guys. I had a certificate awarded from school for being female winner of sex attire exchange. Hii suti navaa iko na certificate. Usione Lucy anavaa suti bure. Yeah. Unaiona kweli? Yeah, hii kuvaa hivi kitomboy, it has a certificate. Yeah. Ndio hii si ati ni kuongea. It has a certificate. And I was number one. Nilishinda mpaka walimu. Kuvaa suti. Sasa hii wasanii watasema aje bana? Eh, hey, kama ushinda mpaka walimu. Eh? Position 1. Yeah. For wow. Being the female winner of sex at a exchange. Yeah. Wewe Lucy, kwa hivyo ulikuwa unapenda tu kuvaa vitu kwa kitambo? Kabisa. Why ulikuwa unapenda kuvaa hivi? Hapo nakuja. Tulia, wacha nimalize. Sawa sawa. Basi wala hiyo swali tusiruke. So, high school nimemaliza 2006. Then after high school, we had something called Youth Week. That was just an International Youth Day. It was 1 week event. Eh? Mm-hmm. Apo Sports Ground Kisumu. Now I was position one kwa ile dancing competition. Hii time, I think nilikuambia nilikuwa naitwa Rude Girl Kurap. But sasa dancing competition, I was awarded position one. This is now 2007 after high school. I remember that time Osogo we know was Osogo. Niliwin crate moja ya pombe. Hiyo time hata sijui pombe inakunyiliwa. Ulipeleka pesa? Nilikuwa napeana tu. Sasa hii naye nikipata. Sasa hii nikipata hata siwezi peana. Narudisha kwa counter na pewa pesa. Narudisha hiyo festival tuambia nje rudisha ni pombe zetu. Nili dance mpaka Osogo akashanga. Niliwin crate moja. Osogo anajua hii story vizuri sana. Wacha. Yeah. Nitamtafuta Sogo yenye atuambia story. Kwa sababu hii ni 2007, nimecheza hapo sports ground kabisa. Ndio hii certificate kwa hapa, si ati utani. Yeah. Tutapiga hata nikate. Ilikuwa noma sana. This is after 2007, after form 4, yeah? So when it come to this, sasa hapa ndio maneno. Hiyo ni KCSE tunaona results ama? Yes. So you this KCSE, one. Tunataka, goja kwanza. Ojo wale watu wenye mnasemaga. Wale watu wenye wanasemaga eti oh jamani wasanii hawajasoma. Hebu ngoja leo tuone wako na marks ngapi. Not all wasanii wanachukuanga specify watu wa angla. Yeah, wale wasanii. Jo angla okosomo. My dear friends or fans. Mimi nimesoma. Yeah. I'm educated. Hii inaonyesha wasome. Kenya second tena, this is living certificate original with a stamp. 206 mpaka sasa nimeiweka Kisumu High. Ni Kisumu High. Yeah. Ulianza form 1 mpaka form 4 Kisumu High. Basi huko Kenya secondary school living certificate. That was my admission. Yeah. This is to certify Radol Lucy Atieno entered this school on 203 and was enrolled for form 1 and left on 206 form 4. Soma hiyo head teacher report inasema she was an active drama member and industrious student. This is original. What's up?
Hii ni original. Yeah. Kenya Living Certificate. Yes. So, hiyo ni living certificate. So, when it comes to this, original mama kuna nyumbani. I only have my photocopy here. This is Kenya Certificate. You can see Radol Lucy. I was index 78. 78 kwa niyo class ilikuwa natuwa? Tulikuwa wengi sana. I was index 78. I'm in grade of C minus. Waonyeshe, English nilikuwa na B minus. Kiswahili C plus. Mathematics sikujua sana. Nire ke Kiswahili. Chemistry. Biology. Biology B plus. Chemistry C plus. History and government C plus. Sasa Mungu, mambo ya Mungu sasa ilikuwa A minus. Hiyo nilikuwa najua sana. Siari. Yeah. Ulikuwa napenda gospel sana? Sana. Na mbona uimbi gospel? Sasa si ni mpango ya Mungu. Ni Mungu ndiye alinipa. Lucy utatuambia vizuri kwa nini uimbi gospel. Sasa hapo si tunarudi. Mungu ndiye alinipa hiyo talanta sasa. And then business studies, B plus. B minus. That's a mean grade of. This is 206. A mean grade of C minus. Unaiona vizuri? Hapana. Hii ni C minus kweli na vile vitapita. Confirm. C minus. B minus wewe. No, it's not B. Confirm vizuri sana. Angalia vizuri sana. Angalia. Ni photocopy, angalia vizuri. It's a C minus. Kenya Certificate of Secondary. Umefika form 4. Yeah, so wasione ati watu wangla, oh, amujasoma, sijui nini. No. Chenye najua, hizi vidole zitoshani. Labda kuna ule mzazi alikuwa anajaribu sana, lakini mtoto hataki shule. Like me, my mama ameasol na mimi sana. Anafulia watu nini, nisome. Na shoshangu menyameza mamangu. Undi amefanya nifanya form 4. May the Lord rest a soul in peace. Yeah. Grandi wangu. Yeah. Wow. Turudisha pasa kwa Christianity. Afu kuna ile swali nilikuwa nimekuuliza nimezoea lakini ukaniambia utafanya nini? Utanijibu. Yeah. Tell us about Christianity. Why did you decide kuja sasa on this other side of the world? As in Ohangla. Nilichange genre. Okay, hiyo genre nilichange juu kulingana na music nilianza nikiwa shule. So niliona at least hii itani itafanya ni kwe more active sana in that part because gospel umejua mostly mtu imba tu lakini kwa saa hii wengi ya waimbi ati kama ile kitambo wengi they want money yeah to be sincere hiyo sio uongo si kama gospel ya saa hii na kitambo hata ukiangalia kuna venye wamechange hata beats si kama ya kitambo. Yeah. But Ohangla na wale mentor wangu nilisema lazima tu niimbe Ohangla. Wow. Alafu kwa kina mamangu pia ni Ugenya usisahau. Sasa huko mababu zangu walikuwa wanacheza Ohangla. So nimeinherit hiyo. Because family yetu wote we are almost I think 30 grandchildren. Yeah. I'm the only one playing Ohangla kwa hiyo familia. So unaona ni kitu iko kwa damu sasa. Yeah. Nimeinherit. Yeah. How did you come to Nairobi? Because tukiweza kuangalia unajua when you start something lazima umeanzia mahali. Yeah. Coming to Nairobi, mtu wa mwetu I'm living the other side of life na kuja Nairobi naanza muziki na hii muziki ndio itanilisha. How was it? Okay, mi nikikumbuka that was niseme it was 7. Hiyo wakati Lady Morina alikuwa anacheza Ofafa. Hapo Kisumu. Just next to Kibuye Market. There's this guy anachezea enda keyboard, Boyeta. Boyeta tulikuwa nao shule, though alikuwa shule ingine, lakini tunakutana festival. Nilikuwa na washinda kama kitu ingine. Hata anajua. Anambianga hata boss wake enda, hey, alusini were urugo. Alusini hiyo mbo wa maraj. Yeah. So, boy even aliniona Ufafa, alikuwa nafanya na Lady Maureen, alikuwa namchezea drum. Akambia Lady Maureen, menyako ni gobul, nweso mkode. No ingo wa maraj, to... Ebu ajaribu kidogo uone. Lady akanipea nafasi. Nikacheza drum kidogo akasikia. Sio drum set, hii nyingine ya kuchemsha. Kucheza kidogo. Nikaona akaniambia, anino kaluweti bear. That was the first time nilishika 1500 after high school. Mimi nilifurahi aje. Alinilipa na sijafanya kazi ni ile tu nilimtembelea. Nilikuwa nataka kujua sasa naweza join aje band. So venye Lady aliona nikamaliza kuperform ile harakati anatoka akaniambia unaishi wapi nikamwambia Nyalenda na nataka twende na wewe Nairobi kamwambia okay sijui Nairobi sijui mtu lakini
labda niongee na mom, akikubali nita join band yako. So at least alinipea enough time ni think of it. So niliambia mama so crazy, eh? It iko school for that one in this college. Tidwa donje thom. I was like, hey mom, don't go to Adwana there chuck life. Adia go at thom, a winje met thom. Kechano gaji go thom. To be enjoy. Hey, people enjoy. Akasema pana. So nikamwambia, okay. Ukikataa sita pita sheria yako. Juu I'm still under you as my parent. Nikamwambia sawa. So when it comes to 2008, mjua lady alitoka na watu wake, yeye akakuja Nairobi. Mimi nikabaki. Yeah, aliniacha. So umejua sina namba, sina simu, sijui venye naweza mpata. So nilikuwa nangoja wakikuja Kisumu. That is Nyamasare ya Dubai complex. Osoko pia akikuja, naenda nacheza drum kidogo napewa. Papa Jay pia akicheza naenda kidogo napewa pesa. Sasa nilikuwa nasema sasa nifanyaje? Nikinunua simu nitachapwa. Wataniuliza nimetoa pesa wapi? Juu nilikuwa na sneak nikienda na rudi. So kufika to 8, there's a certain lady called Sylvia Nyamasai. Nyateso. She's in Kisumu, Nyalenda. So Jack Nyadundo alimtembelea. Sylvia alikuwa dancer wake. Then Sylvia akaniambia, akamwambia ati, "Hey, Jack, kuna kamsichana anapitanga hapa, umsichana anacheza drum." Aki ukikao nyathini, kaunya thini kete bandani. Ilibidi akuje kwetu. Jusikuwa na simu, akaniita, akaniambia twende kwetu, twende kwangu. Jack amenitembelea. Nikamuuliza Jack mgani? Ati unasikianga mtu Jack Nyadundo? Nikamwambia hapana. Na Tony Nyadundo? Nikamwambia Tony namsikia juu. Hiyo wakati ndoa ya machozi hiyo wimbo ilivuma. So at least Tony, niko na clue. Lakini Jack simjua. Akaniambia Jack ni ndugu ya Tony, but nataka ujoin band yake. Nikamwambia mami atanichapa. Ati hapana, twende tu uongee na yeye. So venye nilienda kwake tukaongea. Kesho yake Jack akaniachia fare. Akaniambia nataka kuja kwangu Nyaera. I have a pub there inaitwa Nyadundo Villa, iko hapo Dago Market. So kesho nikapanda gari. Nikafika, nikapata vijana wanacheza nikapewa stage. Do you know nilicheza drum nikatoka na 8000. Are you serious? Na nikaenda Liverpool na ngema. Hiyo wakati sikujua pesa poa. Nilijua tu hii ndio nikipata ni buy nguo, ni buy viatu, nipee kama mamangu kidogo. That's all. Lakini saa hiyo ile 1000 inafanya. Unajua kichokufanyia. Imagine for the first time aliniita aone tu venye nacheza, lakini nilicheza poa mpaka nikapewa do. Zile na sali, yani watu wananipea wanasema hey, nyako ni gobul. Nikasema kumbe hapa kuna na G-West. Nilisema tu na G-West. Sasa wacha Jack akakuja. Akaniambia sasa nataka ukae kwa band. Na utakuwa unacheza drum. Nyewe ni mimi sijui kuimba. Nitakuwa na kuachia kidogo, unaimba imba kidogo. So nilikuwa napenda nyimbo za Tony sana. Saa hii hata saa hii venye nakuongelesha nikiimba wimbo za Tony, watu wanaweza ingia kwa club wakidhani Tony anaimba. Nazijua zote. Imagine za Jack sijui. Na Jack ndiye amenifunza. Lakini za Tony najua zote. Ulikuwa unapenda Tony Nyadundo sana. Sana. Wow. So hivyo ndio nilijoin band. Nimefanya kwa band ya Jack almost 3 years. Tukaenda Mombasa, hapo Mshomoroni tulikuwa tumebezi huko. Mtu hapa, tukaenda Shanzu, huko zote tunajua. Mpaka Bamburi, eh? So kufika 2011, nikatoka kwa Jack. Sasa Papa Jay alikuwa anakuja Nairobi na saa hiyo tuko na Kataro Donom. Hiyo time hata flyover bado haikuwa. Mwenye mtu yote ako kwa muziki saa hii na kujua Kataro Donom venye ilikuwa hiyo Kataro, then you are still young in music. Yeah, si mimi nawaambia kama hukujua hiyo Kataro ya Doni, bado wewe ni mchanga sana kwa muziki. So papa alifika Nairobi. Na umejua hapa awali nilikuwa naenda kucheza drum, papa ananiambia nyako goga bule banda. Ngamukilika. Dirwa kulina hadi dirwa ko short. Dirwa kima lyrics. Ilifika hiyo time papa na mtu wa drum. Donkoro nyakomanya Lucy. Alinitafuta hata kama kwamba atajua ni ukweli. Juu anajua. Ilibidi anitafute nikamwambia buda. Sasa fanya hivi, wewe nitumie do kwanza. Una pesa chota. Akanitumia 1500 na nikaenda Kataro nikamchezea drum. Alafu lady pia alikuwa hapo, walikuwa watatu.
Tony Fadhea kwa hapa. Papa Jaya kwa hapa, Lady Murina kwa hapa. So nikacheza kwa papa, alinilipa. That was Friday. Saturday, Tony kuenda hapo, nikacheza. Saturday, Lady, so umejua bado sija join band, lakini naenda tu. Nacheza kidogo kidogo. Hiyo time, nimekuja Nairobi, na imagine, nalipa nyumba ya 8,000 bedsitter umoja inako. Hey, na sija join band yote. Ulikuwa unalipa aje? Ujanja. Lazima kuwe mjanja bwana. Sikuwa na save. Eh, nilikuwa na save. Hii kidogo kidogo napewa na save kidogo. Na save kidogo. Eh. So kumaanisha alafu usisahau ushago pia nilitoka nikiwa na package. Eh, nilikuwa fit. Mtu wangu bado nilianza kuguza do after form 4 bwana. Si tunamaliza form 4 unangojea kwenda university ya uoni macho. Nisema wewe kole na uni hizo uache ikae. Ah, do nishaanza kuguza. Na ndo hivyo. Mamu wewe somesha hao wenye wanani. Mimi niache pole pole. Alusi, tukiza kuingia on the other side of the world. There was a time you lost someone so dear to you. Are you okay when you talk about it a little bit? No problem, I'm just okay. Okay. You lost someone so dear to you. Iyo ndo wanangoja. Iyo ndo wanangoja. Unasemanga, lisemalo. Kiswahili nasema lisemwalo lipo na kama alipo laja. Bas. Correct. Karibu methali. Ange methali. Aya. Yeah, that was my former girlfriend. Alikuwa ex. Yeah. Mama Maya tulishi naye almost 5 years. Back then. Wakati ya corona. Mahali amelala. Mungu amlaze mahali pema peponi. Wakati ya corona alinisaidia sana. Juu hiyo wakati hakuna muziki, vilabu zimefungwa. Chakula ilikuwa inatoka kwao kambani. Mamake anatuma tunakula. Cause walijua. Haikuwa siri. Walijua nimekaa naye kama mtu wangu kama bibi. Yeah. Alinisaidia sana kwa corona. Mahali yako. Mama lala poa. Yeah. May her soul continue resting in peace. Utaweza kumkumbuka na nini? Okay, naweza mkumbuka juu ni mama mtoto wangu. Yeah. Ni mama mtoto wangu. Like msiulize maswali mingi hapa wewe. Nilikuwa nataka kuuliza hiyo swali. Kwa nataka kuuliza swali like mlizana naye ama what happened? How did you get the baby? Ni mama mtoto wangu. Sawa, acha tuachia. Eh? Tuachia. Venye tulizaa ama venye nilimpea mimba, hiyo sasa achia hapo. Cause I think wengi ukiangalia interview ya Simi Kenya nilisema yote. Sasa hapa niambie tuachane na Simi. Huyo tuachane naye tuko hapa. But tuambie did this a child with her? Ati? Pardon. Waje mkawa na mtoto. Wanasemanga kuna njia mingi ya kuwapanya, si ni kweli? Yeah, so kupata mtoto kuna njia mingi unaweza pata nayo. Yeah. Labda mnaweza elewana. Like naweza elewana na yeye nimwambie endu lale na mtu. Na usahau huyo mtu na kuje mtu hii ni wangu. Na kuna kubai sperms. Yeah. So that is what we did. Okay. Full stop. Apple. Full stop. Yeah. How is the baby doing? My baby is doing fine. She's 3 years. Most likely, I'll turn 3 years after the mom's demise. Yeah. Mama amekufa mwezi wa tano. Yeah, me turn 3 years July 18. Yeah. Haya. Are you dating now? Yeah. Cause umesikia vizuri nikisema mama Maya was my ex. Yes. So by the time alikuwa nakufa, I had someone. Nyaimbo. Now I lua. Mama Maya was a kamba. Yeah. So I'm deeply married. I'm a marriage with Nyaimbo. Alusi hapa wimi ili jagaginga. Mzao jina. Iyo swali inashindwa niulize ama nisiulize. Gani? You are deeply in marriage. Mmewana. Yeah. You guys did a wedding ama mmewana tu? Arusi biro mapek yao. Na arusi ndo nyakabedie bana. Eh? Nyaringa mwalo, arusi biro.
I don't know the time karang. Adi pango, but next year. Next year. Ah, wewe uvedi una dress code hiyo lazima nijue. Hiyo harusi lazima nijue. Hiyo harusi nisipofika hapo. Watu wangu, harusi lazima tufike. Ne, kada na se kwayo kapo kwa chupo. Na angena dhi chupo igama birono. Koro kada na nyakiketi na harusi. Yeah, koro naona wengi wanauliza ama hiyo wakati ya matanga. Watu wanauliza, "Oh, harusi mbona hujapeleka mrembo kama alikuwa mke wako nini nini?" Nyinyi mnajua vizuri sheria ya Ukambani. Mm. Si ni kweli? Mm. Kimila iruhusu hiyo. Lakini ingekuwa mambo ya kimila yao, ningetoka na mama mochari, mama Lucy direct to Kisumu. Yeah, ningefanya kitu jaji fanyiwa. The whole world wangeshanga. Yeah, because I was very ready for that. So kulingana na mila za desturi, mila na desturi za Ukambani, that's why nilisema wacha nisifanye beyond that nini. Ndio maana nilisikia maneno ya wazee. Juu walinikalisha chini. Sio uongo, walinikalisha. So ilibidi tu niachane nayo. Yeah. But my kid is there. I do support her. Though she's still young, unaona? Yeah. So next day inafaa aanze shule. So either nitamlipia akiwa huko ama nione kama atakuja huko. Yeah. But ako fine kabisa. She's aging gracefully. Tell us about Nyaimbo. How did you meet Nyaimbo? Na nilingoja sana nione ndume anakuja hapo kwa matanga ati Maya ni wake. Wewe. Cheza. Nilingoja sana. Na sikuona. Haizi kuja bado. Wewe uliona ile suti nilivaa? Oh, che bwana. Maratoni chungwa. Ni chungwa cho ni Lucy ama baby. Kwa kangeni diere cha hicho uoko umeporting umekarabekiti moneno poti uoko malipo. Chalo ya pesa. Eh? Chalo ya pesa mera. How is Nyaimbo? Nyaimbo is being great. Ako fine. How did you meet Nyaimbo? Mlikutana aje yawa ya mama duange yawa. Omara lusi tukoro kibane. Ukinibani ya hivi. Nani nisa nuromo kode nade ya Nyaimbo ya. Nwangere chon. Makata kapodu wangi minumaya batu nwasangere. Kikwache nene na uchot. Ni cheat. Ya walusi ni cheat. Wande wachodo ga? Unu cheat ga? We, mi hapana. Mi nikipenda moja ni moja. Nikipenda moja ni moja. Na move out of that marriage. Kechi mama ya neni koko. Eh, neni koko maraj. Pedi kushare. No luwa yaka kumatie mako donjo nito pesa tema ni tengo. Ongwano, jobando ngeyo. No ngwano, kuri la violence. Kuru no kadua koko mangeni. Kuna ngisa ni okay, kara we wapart ways at least. Kila mtu. Lakini doona noko tho, tukoro aduga timo bear. Richo ne mano timo kau. Adhia ike. Nike chidebe no chua nyama mako ne, singe mzika. Sinu kweli? Lakini nadhia umo richo tema no timo na. Kuro bere maneno. And that is true. Yeah. Alusi. Anki penjo. Mera to usini penjo banie sana. Sawa. Okay, sawa. Sawa. Alusi. Tidhie ginene legend first. Adhi ka kachi. Okay. Ya. Ni kachi eki. Kachi. Adhi milgin chairma kabeza. Kabisa. Alusi. Yeah. You cannot tell us, like, how do you feel sometimes, maybe when you meet someone, mtu anakujudge because of how you are? Okay, first of all, I don't mind what people talk about me. My story is very sad kidogo, of which hata wewe labda ujui. Yeah, just but each and every interview, I've been saying it. I was raped at a tender age, at class 5, with 5 men. Yeah, that's why I changed to be who I am up to now. I'm up to date. Yeah. Kuna kitu ilinifanya ndio nika change mind kabisa. Yeah. So that led you to hate... I hate men. Okay, they are my brothers. Know that I hate them, but kulingana na kile nilipitia, nisema, wacha wanaume wakai. Yani, I feel more comfortable on this side. Yeah. Five men. Yeah, I feel more comfortable while I'm with my same sex.
I feel more good. Than you feel better. More protected. Very protected. Yeah. Lakini usiwe hapo ati unakuwa tomboy jua Lucy ni Tommy. Wewe. People go through a lot. I can imagine being raped with five men and men. Yeah. Sorry about that. Three of them were mob justice. Waliuliwa. Mm-hmm. Wawili waliponyoka. Nao wawili bado wako. Hata nikienda ushago, I do see them. But niliwasamea. No. Iwacho ni richo kuchulgi richo. Mm. Yeah, we negi. Samuru negi kiegi manegi timo. Mm. But do you know kapo dan sawa? Mm. Yeah. But numi okoro tindo. Mera tinde ka winjo mate. Hey! Woo-wee! Nyaringa. Tinde ka winjo maber. Negi pani kiegi keto. Tinde ka kora mo. Omera! Tinde kwa kalo ukata gisero unumanure pako. Things happen with a reason. Sinukweli. Like the raping part imefanya life yangu imechange. Mali niko mpaka saizi ni kweli. Lakini I feel more okay. Cause nikiona wale madem nimesoma nao, ile age mate wangu, wengi wame daddy, unapata, oh, mtu alikuwa mgonjwa, mara bwana alimuua. I feel more comfortable nikiwa hivi. Yeah. Are you planning to have a baby you, we mwenye kuza? Maya is there, mbona nizae? My baby is there. Ane no kudwa no bila. Wewe. Nyaringa, ane udi wano bila. We, jomadu wako ya raba. Sao. We, udi wano bila uli. Aonge burumido anje. Fei. Ah, mi hapa. Na mi niko vajo. Acha urongo. I'm a virgin. Why lie? We, kama kuna mtu ashani dinya ama ashani ona, aseme, alusi hivu wondua. Ya, Lucy, unajua venye hiyo kinene inakuanga tamu. Ay, nini? Magonge. Tamu tu thogo kimi. Anise vinyonyako madhe higo motho. Ati tamu. Na muna kufa kufa hapa each and every year. Even month. Anyway, mtu asinge life ati juu sasa Lucy yako hivo. Ujui, mimi nilipitia kitu. Domana ndini change. Wacheni kucheka bwana. Yeah. Mera, ushani bilo wewe. Mwenye mekubilo atuambia hapa chini. Ah, Lucy. Yeah. Sasa nikuulize. Do you know wanaume, si ati ispatangi wenye wananikatia? Nikuwa taka nikuulize, unatongozwa. Sana. Wengi. Wacha. Do you know wananikatia juu wanataka kujua Lucy yako aje? Ama yeye ni hermaphrodite, maybe alizaliwa na vitu mbili, like two organs. Ama ana nini madema aje. Mtu anataka akuje kwako atestify kwa mwingine. Sasa hiyo nafasi hakuna, mimi ni vajo. Wewe, bro, chami match maraj. Achana na mimi. Hey, na hii interview yako zitashika mama. Lazima ishike siku zote. Leo watu wanasikia mambo mengi. Leo watu wanasikia mambo mengi. Hmm? Eh? Alusi ngata. Odiwo. Alusi. Yeah, watu nikatia sana. Sasa na wasanii wenye wanafanya nao kazi. Wananikatia lakini mi... Okay, siamu yangi mtu stop immediately. Cause nataka ni kusome akili kwanza. Maybe, undaka tu tukue mabeshte. Amu, you want to support me kwa hii music career. But ukikuja na mind ingine, hapo ndio sasa nitakujua. Nitajua kuna venye. Umetumwa wewe. Umetumwa ukuja unipime. Ama nilikula mtu wako unataka, unataka kujua. Nilikula aje. Lakini mimi sikulangi watu wa watu. Missy player. Lucy Mjulu Beng ni tamu. Missy player, mimi si jaraba. Alusi. Sasa unajua kuna watu huku nje wanaweza kujiuliza. Sasa mwaga mnaridhishe na hiyo ni privacy sasa. Hiyo sasa ni privacy. Hiyo ni private. Gimanyaka ngine achu weto. Anu katu ging'onyi.
Achu wetu. Na chapa kuchapa. Na nalalisha bwana. Hey! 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 Si umeuliza swali, sasa unataka nijibu. Hey. Siwezi sema venye na nini. Hey. Hey. Lakini, hey. Sichezi nayo. Mm. Mm. Na make sure umeridhika. Mm. Nyinyi watu msende kwa DM yake tafadhali. Hako na mtu. Najua sasa hivi wako wengi. Najua ni unajua wako wengi. Eh? Moko mimi nenu biro na inbox na Lucy aya wabila kanadiche wewe. Ano kabilji. Alisi rezo kambia watu pale nje nini, I believe there are some women who have also gone through rape. Yeah. And maybe they fear out talking. Alafu pia tukeza pia kuangalia on the other hand wako maybe in the same way that you are. But they wanaogopa kujitokeza. What can you tell them? Okay, the only message I can pass through them is just tell them that just be you, do you. Whatever people say about you, just do you. Yeah, because unaona hiyo fatigue ukitembea unaongelewa. Sasa hiyo ndio inafanya mtu anakuwa na uoga. But mimi niko sawa. I think sidhani kama kuna stada naweza ongea venye naongea hivi. Mm-hmm. Si ni kweli? Mm, yeah. Wengi wanaogopa sana. Si ati ya wako, hata Mombasa huko mali huko wako wengi, lakini sana. Kujitokeza ndio wanaogopa. Yeah. And then kuna swali uliniuliza as in kama wasanii wenzangu as in wananichukuaje? Uliniuliza kitu kama hiyo. Okay, since ni join music mpaka saa hii hata venye wananiona. Hata wengi wananiita tu baba Maya as in venye niko hivyo wananipenda venye niko. Yeah. Sijaiona mwingine ameniitana as in ameitana against me ama nikienda show yake ananifukuza. No. Sijaiona. Yeah. Wanakuchukulia vizuri. Hapo umekubalika vizuri kwenye industry. I mean you have good fans, uko na mafans wenye yani wanapenda kazi zako. Yeah. Juu mimi sina scandal na mtu ama sijaikosea mtu. I just do my things. Yeah. Let us now go back to your music. Tumona watu natuwa album, watu natuwa singles, watu natuwa nini, Lucy. Jamaze kuna video moja na nilikuna katika, I believe you're a dancer, as you said. Unezu kambia nini, what do people really wait for you, watu mafanzu wako? Yeah, I have a big banger. That is relax. Opo tomara tari, ati? It's a banger. Yeah. Hapo najua luku imeua. I can't. Hapo acha tu ningoje. Era Divai and it's coming out officially this month before the end month. Era Divai video. Moto sana. Moto sana. Nilishaweka ka leakage kidogo wameona Elisha ndani, Freddy ndani, iko moto sana. Inatoka lini madam? Hii mwezi. Hey, hakikiketwa sana yawa. Hebu pardon, ati usitweke sana. Lini madam? Missi madam. Ya kuna luanginade yawa ya. Okay, uko tu sawa. Okay, Lucy. Music industry, I'm a female. By gender, I'm a female. Yeah, I think nile narrate hiyo hata before. Yeah. So I'm right. Sindio, siko mziki, I'm a female artist. Inatoka lini? I'm a female artist because hata Marwa Music Award, that was, I think, mwezi wa tatu. Lilian Jairo was number one, Alusi TB was number two. Yeah, female artist of the year. Yeah. 14 days to go. We have 14 days to go ili tuweze kuachia ngoma mpya. What to expect nini kwa hiyo ngoma? Okay, we expect niseme ni ko inaitwa choreography. As in mavazi. Cause sis venye zile mavazi nimevaa ni zile zingine mpya kali. Yeah, Lucy bwana initie kwa waga gileo ni awada designer nini tenga. Niko na designer wangu moja anaitwa Tina. Yeah, Tina Nyar ilungonade Nyar Mbeta. Nyesoba tuko hapo tu hapa within Saika. Yeah, she's doing an amazing job. But I mean Nigeria hiyo oga. Utanipata nambake na mimi pia nijaribu anishone nguo moja. She's really doing an amazing job by the way. Because where you guys are not ready for the video that is coming up. Mimi hiyo siku what we expect hii video itatoka kali juu sija kwa video zangu zote indo kali. Hii ita kill. Wacha. Yeah. Hii ita kill. Lucy unafanya mpaka nasikia uchungu. Bora siku itwa. Hii ita kill. Yeah. Hii ita kill. Wow. Yeah.
So hiyo ndo unatufungia nayo huu mwaka ama? Yeah, and then nataka ni launch like as in fanya small party. Nikiwekea nikiwekea ile inaitwa primer ile ya YouTube. Na ilaunch kwa Ramogi TV. Premiere? Yeah. Okay. Adhi launch ya Ramogi TV. Ile ya Mbakdalo. Wambi wabro bedo Uro giti. Uroseje mani Mbakdalo meya wea pap. Tall link pap. Correct. Hey. Hey. Yeah. Hey. Adama venga kabisa. Alusi, alusi tome noto jaber. Hmm? Yeah. Hey. Wajaber. Nene kure. Hey. Wajaber osie pa. Hey. Wewe gika. Wacha mimi noto jaber. Hey. Nyaringa. Ape njiga nyiego ni mimi noto jaber. Donge, wajaber. Wajaber sana. Hey, nyi watu msitake juu. Hey, mali ni safi. Nyimbo bae. Lakini nyisuba tobeo sana. Ah, nyimbo bae. Ah, nyisuba bae zaidi. Ah. Nyisuba ukutedi. Nisei, ukutedi kani. Nyisuba ukutedi. Alusi, kwa nini robo moromo ukutedi yako? So poki bedo ginya suba. Ah, ah, ah. Poka sero. Kori kia dong. Mepoka na tema. Habe mafazo kukitu basi ya luta. Eje, nyaimbo ber. Mm-hmm. Manona mbalodha. Eje. Jatuka. Jatuki. Jatubo na mbocheko. Habe mafazo kukitu basi. Abebo, I know you are seeing me there. Mm. Just keep in mind, daddy loves you. Sawa baby. Hey, ya watu wao ndakwa yude. Yawa, imagine uko na boyfriend ama uko na mtu unangoja akupost. Hau postiwi. Hata unangoja mtu akwambie ininyaka taninya suba yawa. Hausemwi. Omera. Lit hera lit karumadira. Yo imbo. Oche omozo u. Oche nika. Arusu wa biro. Arusu next year wa biro. Kikiketwa sana. Kikiketwa sana. Okadua ketu in waiting. Aditi mema very fast. Ma very fast. Kabeza. Ambe nyakatua ngusuti ching no. Anyway, you're doing an amazing job. Yeah. We really love what you're doing and we can't wait for the new hit that is coming up. And yeah, guys, make sure mwenye mkam follow pale pale. Kila mahali Alusi T-Beam. Yeah, by the way, wanaona na cheka like I'm jovial. Mm. That is me. Mm. All time nakuanga tu jovial. Mm. Yeah, but kikwenye, kingeya. Uh-huh. But okairo na nakuanga mkali. Poka kwenye uka ngatobe. Okay, kuna kuanga mkali. Sijaicho kwaza mtu. Lakini ukinikanyaga. What? Ndio utajua true colors. Wacha. Yeah. Anyway, guys, I've been sick for 1.5 months now. Hata nacheka hivi, nimevaa hivi lakini siwezi vaa viatu. Mm. Yeah, mguu mguu bado ni uchungu. Feia meona hata nikienda kuachukua. Yeah. Kungara na ngara tu lakini viatu bado siwezi vaa. Yeah. But very soon utavaa. In Jesus name. Yeah. Amen. Ambe mafanzo kwa kitu kingine basi. I'll be okay and back to my feet na nicheze muziki poa. Sindio? Yeah. So my fans, I just appreciate the endeavor support you've been giving me. Mhm. And I love you so much, guys. Mm-hmm. And what I can tell you, sede mtu kama bado akoangalia mzima. Msingoje msanii akufe ndio sasa useme oh Alusi na Jaber, Alusi na Ngeyo, naonge watch, mauon maya sli bla bla. No. There's a song over there in my YouTube channel, Konya Kapodangima. Usipe mabe o manda konya Lucy, wi ukonya kapodangima. Kikurit ni bautinga. Iyo ni wimbo iko kwa YouTube. Yeah, nilimba hiyo wimbo 2020. Yeah, ngama konyo konyo kapo denge, makapo dineno. Kikoriti chandri, tho. Samori gomboka ata fruit. Lakini ngani, obo konyo kitho. Koko gichopo kido niyo ni sandu. Kibiro gichoko ni gichema dongo dongo. Mane, konyo maiti, oki konya. Konya kang neno. Konyo maiti. Kani tiye kimidu wanye, onanye, unaikel na. Karaki wacho ni ya Lucy ni ni tomboy wa kill ni box ama kadek. Kella ro kangema. Kella ro kapo dangema. You guys, this has been the best interview ever. I've been loving throughout. Okay, ni box kapo dangema. Donge kuru ki ruaka kato. Anyway, guys, thank you so much for watching this interview. I really do appreciate. Yeah. And also kindly make sure you go and follow Alusi T-Beam everyone, each and every of our social media platforms. Yeah, so you can follow me on TikTok as Alusi T-Beam, Instagram Alusi T-Beam, Facebook Alusi T-Beam, YouTube Alusi T-Beam. And kindly subscribe
like, comment, and share widely. Yes. Love you guys. Blessed, yeah. We love you too, guys, and thank you so much for each and everyone who has really supported my movements. And Alusi, I don't take it for granted. Yeah. I really appreciate for you welcoming me in your home. You don't know me, you only see me on social media. You're such a kind and a humble person. Yeah. I really do appreciate for your love and support for accepting me to come and interview you. Yeah. I've really waited for this opportunity. Tunakumbuka tukua tashinda tukipush. Oh, niko, nambia, niko, kunda kuja huko. Nikasema, nita kuja Mombasa. Yeah, time pia na end. Yeah. But wanasema, God's time is the best. Mungu alijua, ukikuja hii Kadela Fest. Lazima utaniona. Yeah. But, yeah, at least interview mekua successful. I'm so much glad. And thanks so much, guys, for coming. I really appreciate. Thank you. I really do appreciate. Yeah, too. And may the Lord give you more years. Amen. Uzidi kuinterview watu kabisa. Na mimi pia nizidi kubarikiwa. Yeah, so ukifika pale kwa Musa Fest, hiyo Kadala Fest, salamia all artists, but more so, ambia babangu Tony Nyadundo. Alusi Tibim Nyathini Omosi. Most no other nyise. Kenda dike uvido. Na Alusi Tibim Omosi. Thank you so much, guys. Till next time. See you. Bye.